kuwa na governor ambaye anawakilisha kamati ya biashara, yani kamati ya trade ambaye ni Wavinya Ndeti, governor wa Machakos, na governor wengine ambaye pia walikuwa nasi katika hiyo mkutano, na hivi ni kuona vile tutaweza kushirikiana, sababu ile malalamishi ambaye sisi kama wenye pigaji biashara tuko naye ni ile tunaita double taxation, yani tunalipa ushuru mara mbili ukitaka kutoa vyombo zako kutoka pwani mpaka Nairobi ama kwingineko, unalipishwa mara mbili ama mara tatu hiyo tax. Na hii maneno ya assess pia ndio yaangaliwe. National president ni patron wa national nzima. Governor atakano ni patron wa Kilifi County na county zote hizi. So governor atakafurahike kwa sisi tuko hapa kumsaidia, all the taxes ambazo tulipa, licenses, right? Si ni sisi tu. So sisi tukifanya ile mambo kwa magumu, county base ta fail. So the counties have to work with that.